Mfano wangu ndati ni nandisi munu wechi gata gata nzuko hawa. Mfano ndati pana papano vuruwa ombeka nwa zoraga. Uku nzuko mfano wangu? Ah, iyo shaiwe. Sha, usan disturb wanzo waka. Ndeja so chikore nina wanzo. Je chikore kuita seye kwa achu. Iyo mfano wano gone remu klasi machu wana ukone. Aiwe mfano wewe soka. Wakapusa lasti wewe. Lasti mwaka nzuchuzi anza angaka nyoro pa bodi. Wakatanga kuruma ruma pinu kusuko watu zarama ingi pa mromu. Anza angaka nyoro pa bodi raumana. Ah, uku mfano wewe. Wede mse? Ah, iwe. So kango fana nesu. Dabas na juoka, eo no mpota kwa chukopera pepe chuoka. Wewana zero, wasa mfoko na gana one. Iyo mfane yo, ini ndo gona nzuko hawa. Mfane andati nini jesu wa mcheta next yega. Shato mkare msoro mangumu. Uku nzuko mfane wangu. Kwenda ane nzahara kakurungai. Wata kwenye mbegi makumu. Wede msemi yuti. Ah, wajena kakupocha lunch yangu. Maja nasa andini wakaura manji. Wajena kakujaji, eo, shwakata kandu kushata kwa kuhu. Andisku mbole ane lunch yangu nasa. Are gezewe ganyunga. Funga nina basa nizinyama zwako ili nizwaka ora sonupuwa na mdara wako. Ugeta atizizia roti mdara wako anu odamadada nika kafaiga kuprazi kwa mchaina wako. Ah, iwe shaiwe. Sera nina nitika. Adisikuwa na mwela sukutita nanewe njini. Toto daka iwe wache na mwela bangumachi kunuwa na mamiri wana na oshaz. Ah, boys. Iwe mfane yo, unakuwa na wanzuka. Una akapata ni mahara kurungai. Ugunzuka mfane wangu. Isu tumalo budget manyama wazia. But patuwa nitenye chito believe isa jekudaharo. Ugunzuka mfane wangu. Iya, wangu ka. Nemu wanaku itanya sha oshaz because ka. Wabakapa, wakuto penge kata ndomo manji. Uwona ka, iyo ka manji manji ka, uchengo gara wano uchwa wano uchwa tena chinsawo. Kana utika, uchapesi na wakuta timu nane sungoji, uti mkochi mina wano uchwa tena chinsawo. Ah, negushaechi, iyo mfane yo, ufungo ndorowa ndende nini, wakama ndona kupi nishura ndende achu, ye, uri bati maindi mfane yo, fesi nenge ndovea tigwa ni gambut. Newe ufutika, zitoka rinike pese ni kutipa Christmas ika. Unotenge roma bese ni kutufake. Iyo mfana ndo soko mbako njima kwa wandisa zuti mdara waka kafa kubasaka. Haku mworese wanu wananu kutima skwera se dozen. Apa mako wandisa zuti fuchige na mkwani. Munutu mbetanga mairu wanesisha mmozo yuraya. Yozimba ndo kuti mkwani. Haa muko. Haa zero. Ndisa kaka ee mchigara wimbasi na tenga waibata. Yuhutika na kwa kunaka muna mayono faragedi. Haa zero iwe. Iyo mfana iwewe. Ndo soko mdara waka nefesi nengi garwe. Makaru manyama taka noenda. Mchende sikuwa kuzua na kurunga ine kushata kwenyu. Ayo shayo. Usa pizi esu wabere kwa wangu wanzo. Godri nende sikuwa bingo kie ba hozi. Ha iwe ndesu wako esu. Ndosaka mrada kuwa ria gata. Gata last indai kata. Uku nzuko mfano wangu. Ii wangu. Ukutara nesu wabere kwa wangu. Kwe mkwa niyo mdarongo chi. E ata goresa chi. Achirimachi e madomaso kwa ebatu. Dena peza ka oba ana kumbaro zoro. Mwuri ni makoro jira oba piwa dora. Madomasa chona oba teka safari chi. Ne $15 aga taris. Taka mshita wana yesu. Hayo mfane yo. Ukusasire jinezo ya mrada nguo. Wede msemi yuti. Hakusa wakufari sarewe. Dio watanga wangu. Dotaka yu gaji. Ulika koma laga chidigi chika. Nefecha 1956 wabazo. Mugina senga muna kutara. Hawe apana hapa mfane yo. Ombo kukle pambichana. Wakacha hizu kwa stereki. Yeye Oshomol. Se uchida kuzita buri wewe. Urikuda kumbomuro vere imana ye. Ah, mimi ka. Mafane kupi kwe mimi. Mabonzu kareso anga shitaura taga. Afutse kenyarara uko wawa. Ukuda ndidebe zee edire. Ah, nandi asaba zona ni. Naka ngushu nzikwama. Roka nyure medemu. Okay, this is it. Ndakuno debe za edi. Ah, ndukwa eza. Yesa yapindira wereshende ngwele mlonyene kufukafa kufaka na kufenda inini manje ndirikwa ndi ndaka kuudzere kuti ndiri millionaire ende ma million angu kaka henga mumhepo maiziya varume ndauya nena yangu iri serious ka tisuma brand ambassador manyama kune vanoda kuitirwa ma port clearance ka ezvinhu zvinoya ne ship zvisvikira ku Durban kana kuti kubhera ka saka bata isusu ve BS freight logistics ka tisu tine chimuti mazuwa no maizia. We do port clearance ka yema no more load ka nema abu no more load. Ta clear ka. Tinova ta transporta futi ka kubaba poti pa anenga ashikira. Taka noruwa wa emonere raka taka no asia kwa anenga achienda maizia. Musachika zhenyu ka tinema agenda riku debeni neku bera iko koka anditika. Inzwa inini wabere kima sinenyu ka ano shika jiri safe. Kana mchinga mango shika iko kwa ingova uza iku tindava kuna chikombera chima baby cheteka. Ayo wa mnuba mawanirwa mazi discount manyama maizia. Chingawe chine chicha mnenge mida utakuruwa gaizika. Bata mkomo wangu mautoka mdara wangu yeyeka. Namba zake ndo izo zandaisa pa screen hapo izo. Kana mshida kunduwa shizereka gaizirangu. Ingwe ndaika pa maofisi edisusuka pa namba 69 Enterprise Road muararu. Bano kuzae shizere ni mashandira atineta anditika. Ehe zivarungu ndo kutituoneka. Ha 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 yesaya.